Hello guys, it's your boy here, Paul, back with another bang. Today, acha niache kushout, nataka kuprank mama that nimekuwa mgonjwa. Anajua nilimwambia niko mgonjwa, so I want to tell her that niko mgonjwa. So, nataka naongea nikiangalia ndio asinisikie juu ameenda kulala, ameniacha hapa nikamwambia mimi nataka kuwatch movie. So, nataka nimwambie niko mgonjwa, nikaa nimemjeza, mwambie niko mgonjwa penis. So, nimwambie hivi kuna vitu zinatoka hapo, zinakaa usaa hapo, zinakaa ni uchafu uchafu zinatoka. So, najua atafikiria obvious nimemcheat. So, akijua nimemcheat, unajua anawaka, anachemuka. So I want to try this. Hope it will make it. It will come through bana. Timba huu yoro is. This is our first prank. Hii ni first prank yetu. So naomba tu iende fiti. Isicheze kabaya walai. So acha tuone venye itaku. Itakuwa timu damu. Mwambia nipau miaka yote. Prank yangu. Aina kari, gujini muone, achani muamushe, yale venye atafanya. Daka moja, turu. Babe. Yes. Buka. Babe, Babe, come. Kuja babe. No. Babe, come, I have a serious issue that I need to talk with you. When years ago, Jackie, show. No. I'm not coming. Kuja babe. Babe. Babe, eh? Sikuje. Babe, siku wacha njani. Babe, kuja. Kuja, babe. Babe, please. Bibi, ni nini shida yako? Come, babe, come, kuja. Unataka? Babe, sikuje. Babe, ni nini, Paul? Babe, niko na nini? Babe, wacha amka, babe. Niko mgonjwa alafu unanilalia na kwa kichwa. Babe, please. Nakulalia kichwa. Si mimi nimelalia huko. Nilikwambia niko mgonjwa and that sasa niko mgonjwa serious, babe. Babe, wacha jokes. Acha kuzani kanani. Babe, nataka unipeleke hosi. Nataka tuende hosi. Babe, please, nataka tuende hosi, babe. Niko mgonjwa. Mbona unacheka? Siko zina kumpenda kitu wewe unaona tu kama nina joke. So baby ni mchezo? Si mchezo, babe, niko mgonjwa. Uko na mchezo mingi cha. Aki babe, si mchezo. Ni venye na shida venye nitakuambia. Kwani babe, what's wrong? Sasa. Shida bana. Na nini unachiangalia angalia? Babe, nimekwambia nimeumia, babe. Babe, kwa nini hujachinja nguo? Sikuzi nimekwambia, si nimekwambia. Kutoka jana nimekwambia naumia. Si ni usiku, si utoe nguo uvae za kulala. Babe, nataka tuende hosi. Kumsik, kitu yangu banya, babe, inaanza kutoa uchafu. Serious. Ati kitu yako? Mm. Kitu yako gani? Babe, kwani niko na vitu ngapi? Mwusijuko na kitu
kitu ni kidole, kitu ni kichwa. Your daddy. My dad. This daddy. This. What's wrong? That's so. Nilikwambia kutoka Monday. From Monday nilikwambia si feel poa. Hiki tu ilianza Sunday. So si feel poa, nikakwambia babe si feel poa, kwa nile mwapina. Sipo da into details kukwambia, yani pali naumwa, nacheki babe. So, sasa kitu yangu imekuwa gojwa for the time being. Sasa leo nimeona tu nikuambie kitu yangu inatoa uchafu. Inatoa uchafu kutoka nini? Sana. Na ni uchafu inakaa aje? Maiga, yani kuna kama vidoda hivi. Guy babe. Oh, serious babe. Ati Mahira. Ndiyo maana ujapo kinipe bana. Niko serious. Sasa unalia nini? Sili babe, si nataka tu nikuambie tu uone yenyewe na umo. Alai babe, naumia foli. Sikuprank babe, na kuprank naweza kuprank. Si umeacha nikifanya TikTok hapa na nikujifinyiria bado hiyo TikTok unafanya bado na nilikuwa nafanya kano mia for it. Ebu nione. Sasa unataka kuona kwa nini babe? Ebu nione. Unaona aje kitu yangu? Hey babe, ebu tukue sasa serious. Si utaonea hospitali babe. Nitaonea hospitali? Yes, na unaniambia nikupeleke hospitali. Si utaona nikitengenezwa. What's wrong with you? Babe, si hadi siwezi kuangalia babe. Kwa hivyo umetoka nje? Babe, sijatoka. Babe, nimetoka nje. Je, kuna mtu anaweza tu kujeka tu kama nini akitoka nje? So babe, umekuwa ukitoka nje. Babe, sijatoka nje. That's the deal. Sijatoka. Babe, kwa nini nisikupei? Sasa wewe niona. What am I not giving you? Wewe niona jijazia hivyo. Na kujazia nini? Babe, wewe niona jijazia hivyo. Hebu niangalie nikikuongelesha. What's wrong with you? Babe, siwezi kuangalia. Huwezi niangalia ukienda kufanya hizo vitu zingine. Babe, usinisrap. Babe, usinisrap. Wewe. Babe, usinisrap. Tutakosana babe. Tutakosana. Unanipiga na nani? Unafanya nini? Unanaumwa. Unaumwa nini? Sio ni shida yako, si ndio umejitakia? What's wrong? What's wrong? Why are you cheating on me? Kozi ya ugonjwa ujatua ya kwangu? What's wrong by the way? What's wrong? Mibito leto angalia. Hakuna kitu unaniambia by the way. Baby nisikize. Hakuna kitu unaniambia. What's wrong? Baby nisikize. Baby acha kunislap. Paul, honestly niko na hadi mtoto. Unafikiria ukienda kufanya hizo vitu ulikuwa unafikiria nini? Babe, si hapo. Was this necessary? Babe. Paul. Who is this? Babe, this is you have cheated. Babe, matukienda hosi. Babe, tukienda hosi uone. Babe, kuzi ukaya hapa. Sikanyo mnyanche ni acho nienda kwa. Babe, wana babe, japo cheat for you sijapo cheat babe. For you ujani cheat, hii ugonjwa inatokanga wapi? Babe, si unasikia walai babe, sijafanya hivyo babe. Paul. Babe, sijafanya hivyo. And I wondered, kutoka Sunday ni wali kutoka jikilea maji ukaenda kuoga. Why did you do that? Babe, si mtu anasemanga sometimes siniache kukusubua kukutumatuma mimi nijiekelea maji. Paul, you never do that. Babe, ni. You are a baby. Unaniitanga nikuchemshie maji nikufanyie everything. What's this? Hii ni nini shwali? Babe, chakuchi, chwanani. Mimi niko na mtoto nalea. Unafanya nini?
usually. Pips ya kuchitwa ndio. I have a lot in my mind. Mbona unafanya hivi? Ni nini sikupei? Pepa tini benye nimefanya TikTok. Nikaumwa bila. Mbona unachit? Pips ya kuchitwa ndio. Imagine you're very disgusting. Babe, unajua this size in my hair. Don't, babe. Hizi vitu zimefika. Hadi nafani toa. Nafani mambona mboyo mwingine. Nimeulizia. Kabesi fai kukana na hizi shorts ama ni hizi. Boxa za dani. Tia ukitu inaiza kaukiriria. Sada nikuwa nataka niambio venye tutafanya. Babe, sija kujit. Tutela hosi usikie. Maybe ni mboja ya kwa. Paul, you have cheated. Zii. And I'm not a baby, by the way. Babe. I'm not like our little child. Babe, nimebini venye nilenda kwa site. Why did you do that? Mbusu najua kwa site venye tunafanya. Site matako yako. Site mulikuwa mnadinyana na site. Babe, maybe. Are you okay in the head? Site, see it do it. So, Paul, all along you have been cheating. Right? Paul, I need the truth. And you need to face me. Ukiniambia hiyo kweli. I'm not here to play any jokes with you, by the way. Are you cheating? Pepsi, cheat. How long has it been? Okay, babe, let me come back. How long? Mr. Kikuskia, anything. Nataka kujua, how long? Babe, I'm sorry. How long? Sorry, babe. How long? How long? Paul, how long? Babe, do my ramoja. Fuck. Babe, I'm going to cheat my too, babe. Be bothered. Babe, sima kumbia tu pole, babe. Pole. Babe, kacha kumufanya. Babe, walai. Babe, unaniumiza bana, unasikia bana, unaumia, babe. Babe, nipeleke usi bana, mina umia walai. Babe, no mia walai, nipeleke tu usi, babe. Babe, nipeleke usi bana, babe. Kachi. Uniamusha. Umenicheat. Babe, cha kucheat. Niye uliona msichana. Babe, cha kucheat. Mbona umeenda kwa msichana unicheat? Babe, simeacha hapa nikifanya. Babe, simeacha nikifanya TikTok hapo. Umeni cheat. Ukienda kufanya hiyo. Sina na disease la hizi nini ziko on. Bwana hujaniuliza. Nini ulikuwa umeni? Babe, bwana hujaniuliza. Acha kunibeba kufala, by the way. What's wrong with you? Babe. What the hell is wrong with you? Babe. So unacheka unafikiria this is funny, by the way. Babe, umeacha nikifanya. Babe. Babe. Babe, simu acha nikifanya TikTok hapa.